Baba yetu na rafiki yetu, Mungu wetu uliye juu, katika masaa haya ya jioni, wana na binti zako tumekutanika ili tuweze kukuabudu. Na leo ni siku tuliyoitenga kwa ajili ya kukuletea sadaka ya vitu, sadaka ya mifugo. Baba, mbuzi, kuku, ng'ombe, Baba, zinakwenda kuletwa kwa kadri ya baraka zako. Wale ambao ni waajiliwa wametenga donge nono kama shukurani zao kwako, kwa maana wameona namna ulivyowapitisha salama. Baba, leo na iwe siku ya pekee kwa kila mmoja wetu, na Bwana, kubali ibada ya leo katika jina la Yesu Kristo, amen. Maandiko matakatifu yanapatikana katika kitabu kile cha Luka sura ya 21 na mstari ule wa 28. Neno la Mungu linasema, basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni, mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Mungu alibariki neno lake katika jina lake Yesu, amina. Simame. Wimbo namba 161, karibuni. Niwaalike wote tupige magoti tuombe. Tuombe. Baba yetu
na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunarudisha sifa, heshima kwa utukufu wa jina lako. Tumekuja na sifa, tumekuja na shukrani. Asante Baba kwa jioni ya leo. Tuhurumie watoto wako. Na sasa Bwana, ni siku kwa ajili ya matoleo, na kila mmoja amekuletea vitu kwa moyo wa upendo na moyo mkunjufu. Tunakusihi kwa hiari yao wenyewe wameleta. Na Bwana, wewe usomaye barua za watoto wako, ninakusihi ukasome kila moyo uliyekutolea kwa moyo wa hiari. Neema yako iwavute na neema yako jitukuze mwenyewe. Sante kwa jioni ya leo. Bwana, ninamweka mtumishi wako Mchungaji Haruni Kikiwa. Bwana, mtumie upendavyo wewe. Na Bwana, asante kwa sababu umepatia Roho Mtakatifu na mafunuo mapya kila siku kwa ajili ya kuongea na watoto wako. Asante kwa jioni ya leo. Ninakusihi sasa, alika kila moyo uliokuja kusikia neno lako. Asante Baba kwa sababu kila mmoja amekuja kukujua. Neema yako iwe pamoja nasi, na haya yote nayaomba kwa utukufu wa jina lako. Mapenzi yako yatimizwe kwa jina la Yesu Kristo na kushukuru. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwaya watakaoimba ni ile iliyopangwa kuimba kabla ya sadaka. Alafu wakimaliza kwaya ngeni wataimba kumkaribisha mhubiri. Bwana asifiwe sana. Matoleo tutayafanya mwishoni. Mhubiri akishamaliza, basi itakuwa ndio muda rasmi kwa ajili ya matoleo. Ila kwa sababu mlishajipanga kutoa huduma, mtasimama kabla. Haleluya. Ninaitwa Mchungaji Demareka Twaro Kibasisi, mtumishi wa Mungu katika mtaa huu wa Dumira. Haleluya. Pamoja na Magubike. Bwana asifiwe sana. Na mitaa yetu ina makambi matatu. Kambi la Magubike tayari wiki iliyopita. Wiki hii tunaendelea na kambi la Dumira Juu, na wiki ijayo tutakuwa na kambi la Dumira Central. Bwana asifiwe sana. Aliyetusomea fungu la maandiko matakatifu ni ndugu yangu Daniel Mbwambo, na aliyetupatia ombi la kikuhani Mzee Michael Ndulu. Haleluya. Mhudumu na mhubiri wetu ni Mchungaji Haruni Kikiwa, mkurugenzi wa uwakili kutokea Mara Conference. Wangapi wanamkaribisha? Basi kwaya ya Dumira Juu wataimba. Baada ya Dumira Juu watasimama wageni wetu, kwaya kutoka Dumira Central. Bwana awabariki.
kutengeneza. Yesu aje, twende mbinguni. Uamsho na matengenezo ni agizo kwa Mungu. Tuamke na kujitengeneza. Yesu aje, twende mbinguni. Tutashinda tu, tutashinda tu, tutashinda tu, tutashinda tu, tutashinda tu, na usiku tutashinda. Tutashinda tu, tutashinda tu, tutashinda tu, tutashinda tu, na usiku tutashinda. Wake Bwana Yesu waliomba Roho Mtakatifu ashukie wahubiri Injili. Yesu wote waokolewe. Wanafunzi wake Bwana Yesu waliomba Roho Mtakatifu awashukie wahubiri Injili. Yesu wote waokolewe. Tutashinda tu, na usiku tutashinda. Tutashinda tu, na usiku
ni kitambo, twende nyumbani. Usiku karibu sasa unaisha, ni kitambo, twende nyumbani. Ni kitambo twakaribia kuivuka bahari, tukutane japo dhoruba zivume, ni kitambo, twende nyumbani. Tuzifanye kazi za mikono yetu, ni kitambo, twende nyumbani. Neema ya Bwana yatupa uwezo, ni kitambo, twende nyumbani. Ni kitambo twakaribia kuivuka bahari, tukutane japo dhoruba zivume, ni kitambo, twende nyumbani. Twarahisisha njia waliochoka, ni kitambo, twende nyumbani. Upendo wa kweli uenee kote, ni kitambo, twende nyumbani. Ni kitambo twakaribia kuivuka bahari, tukutane japo dhoruba zivume, ni kitambo, twende nyumbani. Kuna pumziko tena kuna furaha, ni kitambo, twende nyumbani. Hakuna machozi kwenye nchi mpya, ni kitambo, twende nyumbani. Ni kitambo twakaribia kuivuka bahari, tukutane japo dhoruba zivume, ni kitambo, twende nyumbani. Ni kitambo twakaribia kuivuka bahari, tukutane japo dhoruba zivume, ni kitambo, twende nyumbani. Ni kitambo twakaribia kuivuka bahari, tukutane japo dhoruba zivume, ni kitambo, twende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Niwapongeze, mna mixer kubwa kabisa. Fundi mitambo, ukiwa kwenye mixer, hata kabla ya kuhangaika na mic wakimaliza kuimba, unaweza ukazima kwenye mixer. Ukazima kwenye mixer hizo mic mapema, ili wanaosikiliza wasiteseke masikioni migongano ya microphone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unazima kwanza mixer, alafu ndipo unazima line za hizo mic, ndipo unakuja kuzizima ili kuokoa betri. Katika makambi haya ninamshukuru Mungu sana kwa kwaya ambazo zimemtukuza Mungu, na ni baraka kubwa sana kuona waimbaji. Na jioni ya leo tumebarikiwa tena kwa waimbaji. Naomba kufahamu kama kuna wageni ambao jana hawakuwepo ile mchana wakati tunagawa vitabu, hawakuwepo pia juzi, hawakuwepo pia majuzi. Wewe ni mgeni, sio Mwadventista, nione mkono wako. Kama wewe sio Mwadventista wa Msabato na umetutembelea, nione mkono wako ukiwa umenyanyuliwa juu. Wewe unanyanyua, unajikuna au unajikuna. Kama tuna wageni, basi tuna zawadi za kutosha wageni, na kwa sababu wageni hawapo, basi tutaenda kuzigawa huko nje, ila wangekuwepo tungewapatia walioweza kufika hapa. Jioni ya leo, kabla sijaenda kwenye somo la leo, kambi hili ni la pekee kwa sababu liko na mkurugenzi wa huduma za wanawake na watoto. Roho amenisukuma kusema hili. Jana niliwatuma wazazi kwenda kusema na vijana wenu, kwenda kuwaeleza ya kwamba dunia imefika mwisho, kwenda kuambia ya kwamba huu ni wakati. Unaweza ukapunguza kwenye ile ya chini, sijui ile ya chini. Huu ni wakati wa vijana kumpokea Yesu, na ni wakati wa vijana kubatizwa. Niulize wazazi, kuna mzazi alikumbuka kwenda kusema na watu wa nyumbani kwake? Nione mkono. Vijana wako, kizazi hiki sio kile cha zamani. Zamani kulikuwa hamna redio, zamani kulikuwa hamna television, zamani kulikuwa hakuna mambo ya YouTube channel, kulikuwa hakuna Instagram, kulikuwa hakuna LinkedIn. Kwa hiyo injili ilikuwa inaenda taratibu mno, na ilikuwa ni vigumu ni mpaka mtu asimame kuhubiri, na hivyo watu walikuwa wanachelewa kuelewa na kupata taarifa. Kizazi hiki ni kizazi ambacho kijana mwenye umri wa miaka 9 anaweza kuchagua mema au mabaya. Kijana aliyezaliwa ndani ya familia ya Mkristo akiwa na umri wa miaka 9 ana uwezo wa kuchagua mema au mabaya. Ninasimama hapa kusema na wewe unayedhani kuwa binti yako mwenye miaka 9, miaka 10 unamuona mdogo. Subiri shetani amtumie kwanza, ndipo utaelewa ya kwamba kumbe ni nani ni mkubwa. Mama mchungaji Tuvako, ninasikitika kukwambia ya kwamba hata juzi nikiwa la Miliam, waliokuwa wanapambana kuzuia watoto wasibatizwe, vijana wa sekondari wasibatizwe, ni wanaojiita wa Sabato. Mwache kwanza mwanangu akue,
mwache kwanza akue. Anajipima yeye wa kipindi kile 19 kweusi, alivyokuwa hajui mambo, alivyokuwa mshamba, sababu teknolojia ilikuwa haipo. Wapendwa, hawa vijana leo wameshajua mengi, na kijana mwenye umri wa miaka 9, 10, 11, wapendwa, kwa sasa ni mkubwa mno. Hii naisema mahali fulani, alinifuata kijana mdogo tu, ni umri kama wa darasa la form 1 hivi au la 7. Nimehubiri, nikaeleza ubaya wa dhambi ya uzinzi. Kale kakijana umri kama la 7 form 1 hapa, kakanifuata, kananiomba nikaombee kwa sababu kamezini. Nililia machozi, nikajaribu kukauliza, kakasema yani likizo nimezini mara hizi. We mama, unamuona mtoto, shetani kamuona ni mkubwa, ya kwamba anafaa kwa kazi zake. Shetani kamuona huyo ni mkubwa, anafaa kubeba utume wake. Naomba niongee na mzazi, ukiona kijana amemchagua Yesu, nenda katoe sadaka ya shukrani. Katika kizazi hiki ambacho shetani anajaribu kunyang'anya vijana mapema. Nampenda Dr. Heri Muhando. Mahali fulani alisema hivi, sikiliza, batiza. Tumia lugha ngumu sana. Akasema mwanamke, sasa niko kwenye mimbali, hawezi kumsahau mwanaume aliyemtoa usichana. Yeye alitumia lugha ngumu, mimi nimetumia nyepesi. Si mnajua usichana ni nini anakwambia mwanamke aliyemtoa ule usichana. Mwanamume aliyemtoa mwanamke usichana, msichana huwa amsahau. Nimeona niseme kwa sababu, sikiliza, hawa vijana katika makambi wanapohubiriwa wanaelewa, na wanafanya uchaguzi. Ninakutia moyo wewe, tumika kama malaika. Leo usiku na waagiza tena, muulize kijana wako miaka 12, miaka 13, muulize, mwanangu, kwa nini usimpokee Yesu? Tuna ubatizo, kwa nini usibatizwe? Lutu alitembea usiku mzima. Katika Mwanzo sura ya 19 fungu lile la 14 hapo kuelekea huko mpaka 14, 13, 14, 15 hapo, ametembea usiku mzima. Alikuwa amechelewa, alitembelea vijana, watoto ambao tayari wameshazama katika mambo ya dunia, wakamwona kama mtu anayecheza machoni pawakweze. Mzuie, kuna siku utalia. Hiki nawaambia kisa halisi. Mtu mmoja, sitamtaja kwa sababu ni mtu mkubwa sana, tena ni kiongozi ndani ya hili kanisa. Kijana wake akiwa darasa la 6 kama sio darasa la 7 hapo, alimzuia. Binti anamwambia, Daddy, allow me to follow Jesus. Wewe mdogo, niruhusu nimchague Yesu. Wewe bado nani? Mtoto. Yule mtoto kumbatiza ili tugharimu. Ilinibidi nichukue jukumu la kushughulika naye asubuhi jioni. Anakwambia, baba aliniambia mimi ni nani? Mtoto. Yuko form 1, baba aliniambia mimi nani? Mtoto. Form 2, baba aliniambia mimi ni nani? Mtoto.
Form 3 baba alienda mimi nani? Mtoto. Lakini nikaenda kwa utafiti zaidi. Nilipochukua daftari lake nilikuta daftari limejaa mambo ya kiutu uzima. Yaani mambo ya mtu ambaye wewe mwenyewe mama ni mshamba. Usiku wa leo ninawatuma katika jina la Bwana. Kijana mwenye umri wa miaka 12, huyo anatosha kwa kizazi hiki. Tena umechelewa. Nikiwa Ikizu niliamua kuchukua simu, nikamwambia mkuu wa shule niruhusu. Sababu chaplain alikuwa amebadilishwa, aliyokuja alikuwa hajaripoti na aliyetoka alikuwa hayupo. Nikamwambia niruhusu niongee na wazazi wa Adventista. Ndipo nikapiga simu, ndipo wakaruhusu wabatizwe. Lakini kuna wazazi wa madhehebu mengine wamesharuhusu watoto. Mzazi mmoja akasema hivi, mchungaji, unajua ilikuwaje? Kale katoto kaliniambia. Sasa hiyo hapo ni habari ya hapa sasa. Nikiwa Kitungwa. Alikuwa ni Muislamu. Babake Muislamu, mama ni nani? Muislamu. Katoto kamemwelewa Yesu. Nikasema tulia kidogo, angalau ufikifike form 3. Kasema no, wewe maandiko yamesema unakawilia nini? Simama ufanyaje? Ubatizwe. Nimesimama, mnaniambia subiri. Kwani pastor unaogopa nini? My daddy is my friend. My daddy is my friend. Baba yangu ni rafiki yangu. Nikasema hamna shida, nikampigia mzee. Mimi ni chaplain Kitungwa Adventist. Mwanao ana ujumbe anatamani akwambie. Nikampa. Kutoka kaanza, daddy, miss you daddy. Good evening daddy. Mtu na dadi yake, wewe tulia. Bwana Yesu asifiwe. Katoto kakike kanaongea na baba yake. How are you? Daddy, I have something I want to tell you. Nina kitu nataka nikwambie. Will you accept? Utakubali? Yaani anamwapisha kabla. Bwana Yesu asifiwe. Unajua usiingilie mtu akiwa na dadi yake. Mimi nimetulia, naomba tu Baba katika jina la Yesu kimoyo. Baba msaidie kijana huyu. Hallelujah. Akasema I will accept. You know that I love you. Kambia now like that. I want to be baptized. Nataka kubatizwa. Ndiye akatulia kidogo. Mjumbe mgumu, ila ulisha hapa, utafanyaje? Kama nipe mchungaji hapo. Nikamwambia mzee, huo ndio ujumbe ambao binti yako ameniambia. Na kwa sababu ninafahamu huyu ni kijana aliye chini ya umri wa miaka 18, ana wazazi, nikasema afikishe ujumbe. Kasema sasa nafanyaje? Huyo kamzuia hapa, kumbe Mungu ameona tu mwanangu aokolewe kwa njia hiyo. Mbatizeni. Hata msemi amini muone. Mbatizeni. Hata kuna Adventista. Halo. Mtoto kalelewa Pathfinder Adventure. Naomba nikutie moyo, usizuie kijana anayemfuata Yesu. Yule kijana ambaye alizuiliwa tulimbatiza, lakini kwa kazi kubwa sana. Nani tulimbatiza? Nibatiza mimi mwenyewe. Usimzuie sasa hivi, kuna siku atashindwa, atakataa. Acha Yesu aingie mapema. Haleluya. Hata kama mtoto atayumba, Yesu ashaingia. Mle mtoto katika njia mpasayo, na hata iacha atakapokuwa nani? Hata kiyumba atafanyaje? Atasimama. Mimi nilibatizwa nikiwa darasa la 6. Na mpaka leo nadunda. Na niwaambie, baada ya kubatizwa nilitaka
tahadhari ziliongezeka. Mimi si mshiriki bwana. Bwana asifiwe. Hizo zilikuwa salamu kwa wazazi. Leo usilale ikiwa una kijana miaka 12, 13, 14 na kuendelea anakaa ndani ya himaya yako, mtie moyo. Mtolee wito wa ubatizo. Haleluya. Na kama ashatolewa wito wa ubatizo, mpongeze kama ameitikia nini? Ubatizo. Leo jioni somo langu linasema nipe mimi kwanza. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, jioni ya leo tunakualika tena tunapokwenda kutafakari kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17. Jifunue kwetu, onekana kwetu, katika jina lako Yesu Kristo, amen. Nipe mimi kwanza ni maneno ambayo yanapatikana katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17, na ni maneno yanayotokana na agizo la Mungu kwa Elia Mtishibi, ya kwamba sasa kwa sababu kijito cha Kerithi kimekauka, sasa kwa sababu kijito cha Kerithi kimekauka, mahali ambapo nilichagua wewe uweze kutunzwa hapo, na kunguru akuletee chakula asubuhi, samaki na mkate, jioni ilikuwa nyama na mkate, jioni nyama na nini na mkate. Sasa ondoka, nenda Sarepta, utamkuta mwanamke mmoja hapo mjane. Nenda Sarepta. Basi ondoka. Fungu la 8, Wafalme wa Kwanza 17 fungu la 8 nasema, basi ondoka uende Sarepta hata alipo samani. Fungu la 8, neno la Bwana likamjia kusema, ondoka ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemuagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akisema, nipe. Akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni 2 ili niingie nijipikie nafsi yangu na wanangu tule tufe. Elia akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Mwisho wa kunukuu. Jioni leo ninatamani uweze kuelewa namna Mungu anavyofanya kazi. Mungu hafanyi kazi na matajiri tu. Mungu anafanya kazi na watu wenye uwezo, na wale wenye uwezo wa juu, na wale wenye uwezo wa kati, na wale wenye uwezo wa chini. Yeye anafanya kazi na wasomi, anafanya kazi na wasiosoma, anafanya kazi na wale ambao wanaonekana wafai katika jamii, anafanya kazi. Eliya hapa, Eliya alishasimama akamuonya na ni mfalme ambaye alienda kinyume cha Bwana, akamkemea na akamwambia mvua haitakunya, haitanyesha mvua. Eliya alipomaliza kusimama kama kiongozi imara, kiongozi asiye na hofu, kiongozi anayesimama sawasawa na Biblia, kiongozi asiye compromise na maovu, asiye compromise na uzembe, asiyeachilia uzembe, asiyeachilia mambo yasiyofaa yaendelee ndani ya kanisa, mambo yasiyofaa. Kiongozi anayeweza kuita dhambi kwa jina lake. Eliya alipomaliza, sasa ataishije? Bwana akamtuma kwenda kwenye kijito cha Kerithi, na akamwambia ya kwamba utatunzwa na kiumbe changu kinachoitwa kunguru. Yaani kunguru anaagizwa na Mungu kwenda kumtunza mtumishi wa Bwana, na kunguru anakuwa wakili mwaminifu. Hivi mnaojua kunguru nyinyi? Kunguru ndio yule ambaye alitumwa na Nuhu mara baada ya maji kukauka, aende akachukue habari, aende ili arudishe taarifa. Je, maji imekauka vizuri? Kunguru alienda jumla. Maandiko yanasema alipotumwa njiwa ndipo alirudi na jani, kuonyesha ya kwamba hali imekuwa nini? Shwari. Kunguru anapotumwa na Nuhu, Nuhu sio muumba wa kunguru. Kunguru anapotumwa na Mungu, kunguru anatambua kwamba huu ni ujumbe, hili ni agizo la Mungu. Kunguru ni ndege mlafi. Wale mnaokaa pwani, utamuona kunguru. Ukianika samaki anapita na wale samaki, ukianika nyama anapita na nyama. Safari hii anapewa nyama na muumba wa mbingu na nchi, anapewa nyama na Bwana mabwana. Anabeba asubuhi, anafikisha, anabeba jioni, anafanyaje? Anafikisha. Haleluya, haleluya. Ikiwa kunguru ni kiumbe, maandiko yanasema kwamba mwanadamu ameumbwa akatofautishwa na wanyama, akapewa akili kuliko wanyama. Sikia, ikiwa kunguru alimtambua muumba wake, je, wewe na kunguru nani ana akili zaidi? Mimi nina akili. Anabeba, anajua hiki ni kitakatifu cha Bwana, ninakipeleka. Anabeba mkate, anapeleka. Anabeba nyama, anapeleka. Jioni na asubuhi, jioni na asubuhi. Ila utashangaa baadhi yetu tunajua kabisa Bwana amesema leteni zaka kamili ghalani ili kiende chakula, kwamba 1/10 ni ya kwake, bado tunaitafuna, bado tunazidiwa akili na kunguru. Kunguru alikuwa na akili ya kutambua sauti ya Bwana. Bwana tusaidie, tutambue sauti ya Bwana, tutambue sauti ya Bwana. Mara baada ya kijito kukauka, nampenda Bwana,
Hivi unategemea kule Serepta kulikuwa hamna wajane wenye hela? Kulikuwa hakuna wajane wenye hela, walikuwepo. Hivi unategemea Serepta kulikuwa hakuna watu walikuwepo. Lakini Mungu akachagua mwanamke mjane masikini. Hii ni ishara ya kwamba umasikini sio sababu ya kutokutoa. Umasikini sio sababu, usisingizie. Unajua maeneo ya Dumila mzunguko wa fedha ni mdogo. Mungu anachoangalia ni moyo wako, haangalii ukubwa wa pesa. Haleluya. Na anavika kwa mwanamke wa Serepta mjane masikini. Yani yeye amebakiza tu unga kozi moja, amebakiza mafuta kidogo katika chupa. Ndiye Mungu anayemchagua. Mungu huwa anachagua bila kuangalia wingi wa vitu. Haleluya. Na leo jioni ninakutangazia katika kazi ya utume umechaguliwa. Haleluya. Umechaguliwa kuwezesha utume. Jioni ya leo ninawatia moyo watu wa Dumila juu. Toa hayo madarasa yakamilike katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sijajua makanisa mengine yanayounda sehemu ya kambi hili, yanayounda mtaa huu. Sikia, Mungu huwa hataki kwenye vingi. Huwa anataka kutoka katika moyo ambao ni mkunjufu, moyo wa ukarimu. Haleluya. Elia anafika kama alipoagizwa. Hapa niseme kidogo. Wajane msimame, wajane msimame. Wajane hawapo, wajane jamani, wajane simameni. Naomba niwaambie, ninyi ni wapekee mbele za Bwana. Jamani, mbona msema amina? Nyinyi ni wapekee mbele za Bwana. Yaani usilie ukasema nimeachwa. Kwa taarifa yako, machozi yako, anayekutesa wewe, anayekuonea wewe, anacheza na Bwana. Nimewasimamisha makusudi. Kuna wamama wasiofiwa vidomodomo tu. Ona, anatoka na waume zenu na waume zangu, anatoka na mume wangu. Mwehu wewe. Kwa hiyo mjane asitembelewe. Nauliza, mjane asitembelewe? Ikiwa Mungu aliweza kumtuma mtumishi wake Elia akae katika nyumba ya mjane kwa muda mrefu. Kina mama, tulizeni vidomodomo vyenu. Kama umeshindwa kutunza mme wako, kama wewe ni malaya, usizanie kuwa wajane ni malaya. Na hayo maneno ni hatari kwa afya yako. Unapomsema mjane, unamwambia Mungu, na mimi nifanye kuwa mjane. Mama, shut up. Acha kuongea maneno mabaya kwa wajane. Wajane mkae. Ninyi Mungu anawatumia. Na jioni ya leo niwaambie wajane, endeleeni kumtumikia Bwana. Haleluya. Haleluya. Walikuwepo akina mama wenye waume zao, Bwana akachagua mjane tena masikini. Haleluya. Namuona mwanamke wa Serepta anaombwa maji, anasema sawa, kama ni maji naenda kukuletea. Anapoondoka nabii anamwambia niletee na mkate kidogo. Anambia sikiliza nabii, mtu wa Mungu, hapa nimebakiza tu konzi moja ya unga, nimebakiza na mafuta kidogo. Mtu wa Mungu, tafadhali unielewe. Akamwambia sikiliza, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini ukishapika nipe mimi kwanza. Natamani uelewe, jaribu, kama kuna jaribu kwa mwanamke, ni kutoa chakula
ambacho ndio cha mwisho, na mtoto wake asile. Mwanamke ni rahisi kumlisha mtoto hata akamwacha baba. Yani manake ni nini? Yani alipewa jaribu, eti kapike, usimpe mtoto wako wala wewe, niletee mimi kwanza, alafu ukileta lile pipa halitaisha. Bwana asema halitaisha. Bwana asema yale mafuta hayataisha. Huyu mama mjane masikini alisikia sauti ya Bwana. Haleluya, haleluya. Na akaamini, akapika, akamletea mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa Bwana akala. Alipokula, Biblia inasema kwamba lile pipa halikuisha, yale mafuta hayakuisha mpaka mvua iliponyesha. Ni kwa nini tunaishiwa? Hatutegemezi kazi ya Bwana. Ni kwa nini vitu vyetu vinaisha? Hatutegemezi utume. Naomba nikutie moyo wewe mtazamaji, jioni ya leo, siri ya mafanikio, ili vitu vyako visiishe, ili biashara yako isifirisike, ili kilimo chako, mashamba yako yaendelee kufanikiwa. Tenga zaka, tenga sadaka, wezesha kazi ya utume, wezesha uinjilisti, wezesha ujenzi wa taasisi kama shule na vitu vingine, na kuhakikishia hautafilisika. Haleluya, haleluya. Kama uamini, jaribu leo, utaniambia mimi nimeonja, sijuti. Naweza nikakunyima pesa ya send-off nikakupa kidogo. Naweza nikakunyima pesa ya ndoa nikakupa kidogo. Ile ukaniambia ni ujenzi wa kanisa. Kuna program ya mkutano wa injili. Kuna hiki kuwezesha mwinjilisti. Sikiliza, siwezi, niko tayari kuacha mambo yangu kwanza nikatoa ya Bwana, kwa sababu nimeona baraka kupitia mwanamke wa Sarepta. Ikifika muda wa utoaji, anza na Mungu kwanza, ndipo vilivyosalia havitaisha. Tunakosea sana, huwa tunaanza kutoa ada, huwa tunaanza kutoa matumizi yetu, ndipo mwisho tunasema kuna ujenzi wa shule. Jioni leo naomba nikwambie hivi, mwanamke wa Sarepta alitii kwa imani, na jambo hilo lilipelekea mwanamke wa Sarepta mambo yake yaende vizuri. Fikiria sasa, kama asingalikuwa nabii, walikuwa wanakula alafu wanakufa. Naomba nikwambie, ukiona kuna fursa ya utoaji, ukiona kuna wito wa utoaji, hiyo ni fursa ya baraka. Yule mama angekufa. Kwani hujui ya kwamba watu walikufa na njaa? Si walikufa? Yani iko hivi, ukisikia wanatangaza wito wa matoleo, hiyo ni fursa ya baraka. Usiache, ing'ang'anie, igombanie. Kuna mama mmoja yuko kule Mara, anaitwa Mama Bisanda. Yeye ananiambia, pastor, mimi nikiona tu kuna sehemu wito kwa ajili ya kuwezesha injili, ninaomba simu, naomba na mimi niunge nitoe. Nikamwambia, kwa nini mtumishi wa Mungu? Nimeshaonja faida ya kutoa. Nimeshaonja baraka zitokanazo na utoaji. Wapenda, jioni ya leo naomba nikukumbushe, tunapokuwa katika miisho ya makambi, kama kuna jambo unapaswa kulikumbuka, baraka zipo katika utoaji. Haleluya. Jioni ya leo tunakwenda kwa ajili ya kumtolea Bwana sadaka ya shukrani.
Je, utatoa sawasawa na baraka za Bwana? Je, utatoa sawasawa na wingi wa fadhili zake? Je, utatoa kulingana na ulinzi mkubwa aliyokupatia? Je, utatoa sawasawa na namuna ambavyo yeye Bwana alikuepusha akakuokoa katika majanga mbalimbali? Sikia, leo jioni kuna fursa, na fursa hii inakutaka utoe kutoka katika vile alivyokupa. Wale wafanyabiashara niliwatangazia, chukua vitu baadhi katika duka lako, leta hapa. Ni ishara ya kumkaribisha Bwana katika duka lako. Alipochukua ule unga akampikia mtumishi wa Bwana Elia, ilikuwa ni ukaribisho wa Bwana katika pipa, katika ile chupa. Na kawaida Bwana akikaribishwa hakuna njaa, hakuna kufilisika, hakuna kufeli. Naomba nikwambie leo tunakwenda kumshukuru Bwana kwa ulinzi wake. Ni wangapi wamelala? Ni wangapi wamelala? Sisi ni kwa neema yake. Tuje kwa shukurani jioni ya leo. Wewe unayefuga kuku, unapoleta sadaka ya vitu, anasema niheshimuni kwa mali zenu na malimbuko ya mazao yenu. Heshima inapimwa kwenye matoleo. Na jioni ya leo Bwana anakutazama. Yeye ni mtaalamu wa mahesabu, anajua namna alivyokubariki wewe ambaye ni mwajiliwa katika mshahara wako. Ni kweli umerudisha zaka, umetoa sadaka. Hapa tunazungumzia sadaka ya shukurani, na sadaka ya shukurani haipaswi kulingana na goli, inapaswa kulingana na baraka za Bwana. Haleluya! Unajua, nasikia kuna wamepewa si milioni 2.5, wengine si shilingi 800,000, si milioni. Unaweza ukajikuta hiyo yote ni mtu mmoja hapa, yeye akipima baraka ambazo Bwana akampatia anamaliza. Lakini pia wewe ambaye ni mkulima, leta mipunga hapa. Wewe ambaye ni mfugaji, leta ng'ombe hapa, leta mbuzi hapa, ili kumkaribisha Bwana katika nyumba yako, katika vyanzo vyako vya mapato. Jioni leo ikiwa nasema Bwana nisaidie, natamani kukupa wewe kwanza, natamani kukupa wewe kwanza, natamani kukupa wewe kwanza. Yani sio tu leo iwe tabia, yani roho ile ya uchoyo, roho ya unyimivu, Bwana iondoe ndani yangu. Leo nimegundua kumbe mimi ndio sababu ya kukosa mafanikio, mimi ndio sababu ya kufeli kiuchumi. Unamwambia Bwana, jioni leo nisaidie. Kuanzia leo nikisikia wito wa matoleo, sijui matoleo ya ujenzi wa kanisa, matoleo ya ujenzi wa shule, zahanati, matoleo kwa ajili ya mikutano ya Injili. Tunaelekea katika One Voice 27, mikutano ya Injili, watu wahubiriwe, watu wabatizwe. Unasema Mungu nisaidie, kuanzia leo nitakuwa bega kwa bega kusapoti kazi yako Bwana, kupitia mali, karama mbalimbali ulizonipatia mahali uliposimama. Jioni ya leo, jioni ya leo Bwana anataka kuona watu ambao wako tayari kujishusha na kumkaribisha Bwana katika mioyo yao, kumkaribisha Bwana katika mashamba yao, kumkaribisha Bwana katika maduka yao, kumkaribisha Bwana katika mashamba, bustani. Sikia, jioni leo tunakwenda kumshukuru Bwana. Haleluya, haleluya. Anasema na wasije mikono mitupu katika mikutano ya Idi ya vibanda. Anasema na wasije mikono mitupu. Niombe mashemasi sijajua kama haya masanduku yatakaa hapo. Kama ni hapo basi kuwepo na mchungaji hapo,
Hebu wachungaji tukae kwenye masanduku hapo, na wengine tutakuja kupokea vitu hapa. Hayo masanduku nadhani ingesogezwa hapa kidogo, mashemasi yasogezwe tu hapa. Unakuja mwenyewe. Afu kama vile na midomo midogo, nione ambao wanatamani bahasha, wanahitaji bahasha. Nyosha mkono wako, unahitaji bahasha, nyosha mkono uletewe bahasha. Mnaona kuna mkono pale, mchungaji, bahasha iende pale. Naomba kama kuna mtu anahitaji bahasha, tuokoe muda kwa sababu muda wetu sio rafiki. Bahasha imeenda. Kuna mtu anataka bahasha? Kuna mtu anahitaji bahasha? Nyosha mkono. Kuna mkono huko pale. Nisaidie shemasi, kama shemasi hayupo basi wazee tusaidiane tuokoe muda. Kuna mkono pale. Hakikisha haukosi baraka siku ya leo. Kumbuka, unaweza ukatoa shilingi 1 kama ndivyo ulibarikiwa. Unaweza ukatoa shilingi 10 ndivyo ulibarikiwa. Unaweza ukatoa shilingi 100 ndivyo ulibarikiwa. Unaweza ukatoa shilingi 1000 ndivyo ulivyobarikiwa. Unaweza ukatoa shilingi 10,000 ndivyo ulivyobarikiwa. Unaweza ukatoa shilingi 100,000 ndivyo ulivyobarikiwa. Unaweza ukatoa hata 1,000,000 ndivyo ulivyobarikiwa. Leo toa kulingana na baraka za Bwana. Wakati wanaimba, endelea kuja. Wakati huo nitoe wito wa pekee sasa. Mama mchungaji wako uwe hapa kupokea sadaka za vitu. Wewe umekuja na kuku. Wachungaji tungesogea tu hapa sogea. Endelea kuja. Beba mpunga wako, leta hapa. Shikwa mkono. Wachungaji watamkieni baraka, na Mungu wa mbinguni atashusha baraka. Endelea kuleta. Yesu nifunze iwe wako, nipe Roho wako Bwana, nilinde daima. Yote kwaye. Pastor Olaisi kuwa hapo, watamkie baraka hao. Endelea kuja. Unajua habari ya sadaka shukrani? Yaani kama wewe ulifanikiwa ukapata mimba makambi mwaka jana mpaka mwaka huu, shukuru Mungu. Wewe ambaye leo una mimba, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Endeleni kutoa. Bwana wabariki sana. Wale ambao mleta pesa, weka pale ndani. Tutahitimisha na maombi. Sadaka zote za vitu, kama aliyeleta hawezi kubeba, tutaita mashemasi watabeba. Tutazileta hapa mbele kwenye madhabahu hapa. Tutazileta hapa mbele kwa ajili ya kuziombea. Bwana wabariki sana watu wa Dumila juu. Bwana wabariki sana. Leo ni siku ya kutikisa Muganda. Wewe leta kwa utukufu wa jina la Bwana. Yaani wewe usijali kama ni mgeni, wewe leta chochote. Wakati wale waliosalia wanaoleta sadaka zao za shukurani kupitia bahasha, huu ni wakati ambako sasa sadaka za vitu zianze kuletwa, zije hapa. Tunamaliza na kumwambia Bwana aweze kuzitakabali.